Wasikilizaji wa Red Pro Media, hii ni wakati mwingine tena tunakutana kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Kama kawaida hatuachagi kuongea. Kila siku mambo yanayotokea duniani yanatupatia nafasi ya kuongea. Kwa hiyo karibuni sana. Siku ya leo ni siku ya kipekee sana. Ni matumaini yangu kwamba upo salama salimini. Naitwa Boss Elvis, lakini kwenye simu ninaye baba wa taifa. Baba wa taifa, naona wiki hii kidogo tumepata baraka kidogo, manake tulikuwa na wewe juzi na leo tena tumekupata. Ndio, na mimi nashukuru sana. Naona kwa wakati huu tuna muda kabisa wa kuongea machache mawili na kuzidi kujuza wasikilizaji wetu ili wajue nini kinachopita kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Yes, tuanze haraka kwenye swala la Jameson, ndio jina lake, right? Yeah, anaitwa Jameson. Ni nani tena huyu Jameson? Yeye ni mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa nchi ya Kongo. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kwa nchi ya Kongo. Ndio, kwa wale wanaochunga amani na hali ya kibinadamu kwa wakongomani ambao wanaishi kwenye hali za vita tangu miaka 30. Ujio wake Goma ni kama vile imetafsiriwa kwamba Cornel Nanga na timu yake ya wauni ni kama ndo hivyo inaendelea kutambulika sana kimataifa. Maana yake ni watu ambao wamekuwa na connections, yani wanazidi kuonesha kwamba wao wanaendelea kuwa na imara zaidi. Hii ndio vile jinsi ilivyo, au kuna lipi lililopo nyuma ya pazia ambalo lina ukweli ndani yake? Sasa hivi na wiki 3 tangu aingie kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Okay, alikuwa anatokea wapi? Sasa hivi anatokea Nord Kivu, kwa upande huu ambao wa serikali. Okay. Sababu alitoka kwanza, alipotoka hiyo aliingia Kinshasa. Akakaa wiki 2 na so alitoka New York, right? Yes, alitoka New York. Okay, Ndio, alipotoka huko akakwenda Kinshasa, alikaa Kinshasa kwa muda, akatoka Kinshasa Okay, wasikilizaji, simu naona imekatika labda kwa ajili ya connection, lakini ngoja tena tumtafute hapa baba wa taifa. Tuangalie kama tutampata kwenye simu. Yes, naona simu ilikatika kidogo. So unasema alitoka New York akaingia Kinshasa? Ndio, samani kidogo kulikuwa mwingizano hapa. Wa simu nyingine zilikuwa zimeita. Okay. Ndio, alitoka Kinshasa akaingia Ituri, amekaa kwa siku 1.5, akatoka Ituri. Alionana na governor mwanajeshi pale, bwana Luboya Kashama. Ndio. Alipotoka huko akaja kuonana na governor wa Nord Kivu kwa upande wa serikali. Luboya Kashama alionana naye wapi umesema? Alionana naye Beni. Beni. Beni sio kule ambao kuna mauaji pia na wendezidi kule. Sio Beni, Ituri kule. Ituri. Okay. Yes. Ndio. Yes. Kwa hiyo alitoka Kinshasa akaenda Ituri, baadaye ndo ameenda akaja Beni sasa kuonana na governor wa Nord Kivu. Kivu ya kaskazini kwa upande wa serikali. Okay. Akatoka huko sasa ndo akaja kuingia Goma. Yes. Ili kuonana alikuja kwa lengo la kuonana na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa ambao wanalinda usalama pale. Sasa kwa kuwa sehemu ile imedhibitiwa na M23, na ikabidi yeye pia aonane na watu wale viongozi wa pale, manake au wale waasi wa pale. Ndio, upande mwingine wa waasi wa pale wa kina Nanga. Sasa swala la kwamba uwepo wake ama kufika kwake pale Goma inachukuliwa kwamba ni connections kwa upande wa M23, kama vile yani ndio hivyo uimara unazidi kuongezeka, yani unajua wanaendelea kutambuliwa kimataifa. Hii imekaaje hii unaposikia watu wanazungumza hivi? Unajua wao wanataka kutambulika kimataifa. Na wanapoona mtu yoyote wa Umoja wa Mataifa anakuja kwa ule upande, na unajua wao ni wazuri sana kwa social media, wazuri sana kwa kujisifu, wanaona kwamba
wao wametambulika zaidi. Mbona alikuja Kinshasa hawajasema kwamba Kongo imetambuliwa? Mbona alifika Beni hawajaongea hivyo? Amefika Ituri hawajaongea hivyo? Kwa hiyo Kashama wakati alipofika Beni, Kashama naye alitambuliwa ni rais wa Ituri. Alipofika Beni alitambuliwa. Anakuja nafanya tour ya Kongo kwa sababu anajua Kongo kuna matatizo, na ametembelea zaidi. Kwanza anapaswa kuonana na serikali kuu, na baada ya kuonana na serikali kuu anapaswa kuonana na wale watu ambao wanaathirika zaidi. Sehemu ambazo zinaathirika zaidi ni sehemu zile za Ituri na sehemu za Goma, kwa sehemu ambazo zinaathirika zaidi. Niliona ile swala la mitandao kama vile jinsi umezungumzia mambo ya media, wao ni wazuri sana. Nimeona hata yule dada yule wa Scovia yule wa Rwanda, naye pia alikuja pale Goma kwa ajili ya kurusha vipindi, swala la kumpokea yule jamaa James. Yaani ni katika hali ya kutaka kufanya kwa uzito sana, ionekane kwamba ni ugeni mzito sana kivile. Yeah, na Rwanda hakuna habari yoyote ya kutangazia. Yeah, Rwanda hakuna habari yoyote. Hakuna Rwanda bila Kongo. Asikudanganye mtu. Ila kuna Kongo bila Rwanda. Yes. Watangazaji kuna Kongo bila Rwanda, lakini hakuna Rwanda bila Kongo. Sababu wafanyakazi watangazaji wa Kongo wana uwezo wa kukaa busy na Kongo tu bila kuzungumzia Rwanda. Hata itakapofika wakati wa election, Rwanda wako napita election na Wakongomani wala watajua wala watajua kama kuna election. Lakini election inapokuja Kongo inawaweka sana akili watu wa Rwanda, wanafanya kampeni, hata marais wanaingia kati. Utafikiri ni inawahusu. Sasa kwa hiyo kuja kwa watangazaji wa Rwanda kuingia Kongo hiyo haistui, sababu hawana business nyingine Rwanda wanaoweza kufanya tofauti na Kongo. Yeah, kwa hiyo wao kabisa wanaishi Rwanda tu ni sehemu ya kulala, lakini mapato yote kwa kila kitu, iwe serikali ya Rwanda, iwe wafanyakazi, iwe wakaaji wa kawaida, akili zao zote zipo Kongo. Akili zao zote zipo Kongo. Unafikiri ujumbe gani ambao walikuwa nao pale kwa alivyokutana na wale wa viongozi? Je, imeshatambulika nini alichoongea nao, au bado ni vitu ambavyo bado havijawekwa hadharani? No, ameweka hadharani sababu ametoa hotuba nje, akawaambia kwamba yeye amekuja aonana na watu wake, na akasema pia yeye anasimamia pale msimamo wa Umoja wa Mataifa ambao walitoa ile walisaini ile inasema 2237, hiyo ambayo inasema M23 inapaswa kuheshimu sovereignty ya Kongo, na wanapaswa kujisalimisha kwa serikali, kutii serikali kuu. Na pia Nanga akajibu kwenye hotuba yake, akajibu kwamba wao wanatii sovereignty ya Kongo, wanajua Kongo ni kama nchi kabisa sovereign, nchi ambayo inajibeba. Tuseme nchi ambayo inajibeba, licha kwamba wao ni waasi, wanajua hilo, ila wana kile ambacho wanakipigania, wanajua hilo. Kwa hiyo wao katika maana hiyo ni kwamba wamepingana na ile hoja yao ya kwamba Sudanization ndani ya Kongo. Yeah, ila Sudanization ndani ya Kongo ni baada ya wao waliona kwamba tunajua M23 haipo. M23 ni Rwanda. Na kwa maana ya kusema kwamba pale kuna vikundi viwili. Kuna kikundi kimoja ni AFC, kikundi kingine ni M23. Ni muungano wa vikundi viwili. Sasa AFC mpango wao sio kusema ni kwamba wao ni watu ambao baada ya kukosa mawazi fulani, walio wengi sana ni watu ambao walitumika na serikali ya Kongo ya wakati wa Kabila na wakati wa Tshisekedi, wengine walitumika pale. Sasa hao ni watu baada ya kukosa kitu ambacho walikuwa wanategemea kule na mapatano ambayo walikuwa nayo, ndio wakaja kujiunga, wakaona kwamba hapa hakuna njia nyingine mbadala, ni njia kuja kujiunga na M23. Ili tuangalie kisi ya kumgombanisha. Sasa lakini walikuta M23 mpango wao sio huu. M23 wao mpango wao ni kuangalia jinsi gani wanaweza wakapata, Rwanda inaweza kapata mali kupitia jina la Doimani, ilitumikisha majina la FDLR, ikaona haina nguvu tena, sababu FDLR imekuwa inakuwa ni kitu cha zamani sana. Tuibue mbinu mpya, ndio mbinu mpya inakuwa hii ya Wanyamurenge. Ndio maana uliona hata kwenye maandamano walitoka wote ilikuwa ni kuimba Wanyamurenge. Sasa Wanyamurenge hiyo ndio sasa AFC wao hawana ule mpango wa kusema eti wa kugawa wa Sudanization. AFC haiko mwao, ambao wako mwao mpango baada ya kuona kwamba haitawezekana kwamba
washike wao tu wajichange na nani na serikali ya Kongo, watamezwa, hakuna chenye watapata. Hawataweza hawataweza kumbeba Rais Tshisekedi, watashindwa. Badala yake kumbe l'absence ile Wafaransa ambao wanasema l'absence de ce qu'on aime on aime ce qu'on a. Wanaona kama vile haitowezekana, kumbe kale ambacho wameshashika washikilie pale tu, wajikate kwa ile sehemu ili nao wapate ataka profit kidogo. Nataka faida fulani hapo. Kwa wale wasio. Sasa ndio maana M23 iko inasimamia wao ndio wale walio wengi wanaunga mkono wajikate tu, lakini ukiona kwa upande wa AFC wao hawako kwa upande wa kujikata, wako upande tu. Ikiwa wataweza wamtoe Tshisekedi, na kama wataweza waangalie kisi ya kwenda kwenye mazungumzo ili waongee. Sasa mazungumzo yanakuwa vigumu sababu kuna upande wa AFC kuna wale ambao wanakubali ambao serikali inasema, na upande wa M23 wao hawakubali sababu si chochote ambacho M23 inasema kinatoka kwenye serikali ya Rwanda. Yes. Ndio ugumu ambao unakuja. Yaani M23 ni Rwanda. Ndio. M23 ni Rwanda na Rwanda anapenda angalia maslahi yake. Ile Kiswahili maslahi. Maslahi yake, yes. Ambayo wanasisi wamekuwa wakitumia. Na AFC ni watoro kutoka kwa serikali, watu ambao wameona kwamba vile ni wademobe, watu ambao wametoka kwenye serikali wana kitu, hawana kazi, watu wameona kwamba hawatafanya chochote tena, ndio wameona hapana, kimbilio yote ni kwenda kujiunga huko, kwamba kuna kanguvu, labda tutakuja na nguvu mpya, watu wale kwamba tumeheshimika. Tuangalie kisi ya kupata kidogo kwenye serikali. Sasa nataka ni kuswitch kidogo kwenye topic. Ni kweli kwamba Minembwe ndo makao makuu ya Banyamulenge? Kwenye Mulenge huko, kwanza nitake nikufunulie kwanza kuhusu Wanyamulenge. Kwenye Mulenge huko, Mulenge yenyewe chef Lenge ni Mvira. Na yeye huwa anakaa kwenye mlima wa Mulenge, yeye ni Mvira. Na ndo yupo. Yeye mzee mwenyewe alikufa, wanaotawala sasa ni watoto wake sasa. Lakini Mulenge. Kulingana na asili wanatawala wote kwa ile jina la Lenge. Mimi ningetamani kupafika kabisa pale Mulenge pale. Ndio. Sasa na kwenye Minembwe vitu ambavyo nitafanyaga ni kwamba nitapenda nifike Mulenge na kamera za Red Pro Media. Ndio. Sasa na kwenye Minembwe, kwa nini Minembwe imesema Minembwe kama ndio sehemu ambao Wanyamulenge eti kwamba ndio kitofu chao? Kwanza Minembwe kama imevuma Minembwe sasa hivi, na watu wanaoishi Minembwe sasa hivi kama ikiwa wamekubali sasa kuitwa Wanyamulenge, sasa ni mwaka 1996 sasa hivi. Na sababu mzee Alexis Gisaro yeye ni ambaye alifikiaga kwenye mlima wa Mulenge, na yeye ndo alianzisha eti kwamba tunapaswa sisi wote tuitwe Wanyamulenge. Lakini kuna wale ambao, sababu Minembwe yenyewe inakaa sehemu gani? Minembwe inakaa kwenye groupement 3 kwenye tarafa la Fizi. Inakaa katikati ya groupement ya Basilocha. Inakaa katika groupement ya Bashimkuma ambao wanaitwa Washimuma. Na inakaa katikati ya groupement ya Bashimunyaka, lakini kipande kingi sana kiko kwenye groupement ya Bashimunyaka. Na hiyo au wote unaozungumza ndo unajua, lakini ngoja niulize tu hivyo, au unaozungumza kwamba ni Banyamulenge Bashimnyaka, Banyamulenge Bashimuma, Banyamulenge au nini maana yake unataka kumaanisha? Minembwe iko ni eneo la Wabembe. Minembwe ni ya Wabembe. Minembwe ni ya Wabembe. Sababu jina Minembwe inamaanisha ni kitu ambacho unapokuwa unatembea, Kiingereza inaitwa illusion. Au illusion kwa Kifaransa. Ni kitu unapokuwa unatembea, ukiona mbele unaona kama vile kule mbele kuna maji. Unapofika kule unaona kwamba sio maji, ilikuwa ni jua tu. Sasa pale kuna mto. Ukiwa unatoka sehemu za Mwenga, utapita Kalingi, wewe ukitoka Kalingi unafika sehemu inaitwa Viteko. Ile Viteko sasa hivi wao wanaita Vitego. Viteko vya Bashimukindi ndo waliokuwa wanatega pale. Sasa ndo hapo kwenye Azarias Ruvera anasema kwamba ni kwao kunaitwa Vitego. Ni Viteko. Sehemu ya kutega nyama. Ukipita pale sasa ukipanda unashukia kwenye mto wa Minembwe. Ilikuwa ni pori kubwa kabla. Sasa hiyo pori hiyo kwa kuwa ilikuwa ni giza, mito ilikuwa giza sana, yale maji yalikuwa meusi sana. Maji yalikuwa meusi. Sasa yale maji kuwa meusi iliwatisha sana
wazee pale au wazee wa Kibembe, ikawatisha sana. Sasa wakafikiri labda yale maji yana lindi kubwa sana, wakawa wanaogopa kuyavuka. Sasa walipochukua mti wakaingiza kupima kama ina lindi gani, wakaona ule mti wa kwenda mbali na waishia kwenye kiuno tu yale maji. Wakasema kumbe ni Minembwe. Kumbe ni kitu ambacho tulikuwa tunafikiria kina lindi kubwa, lakini hakina lindi kubwa, ni kawaida. Kumbe ni Minembwe. Na ndo hapo jina la mto ndo Minembwe. Sasa ikachukua sana sana sisi, ikiwa jina huwa linachukua na milima na ile eneo yote inachukua kwa ile nani ya Minembwe, lakini mto pale ndo Minembwe yenyewe. Okay. Kwa hiyo Minembwe ni kwanza, jina Minembwe imetokana na Wabembe. Wabembe ndo wameita neno Minembwe au jina Minembwe. Majina yote ambayo yako kule kwenye tarafa la Fizi, Itombwe na Fizi ni majina ya Kibembe. Okay, sasa yote, na milima yote ni ya Kibembe, na nitataja na milima yote ambayo yanazunguka pale, na kila mlima nitaitaja na maana yake. Okay, hebu itaje kwanza kabla bado sijakurudisha kwenye swali, maana yake mimi nitajitahidi nisisahau. Sawa. Ukiwa nakwenda, nimekutaja upande wa unatoka Mwenga, unatoka sehemu za Mwenga unakwenda huko, unafika sehemu za Minembwe. Ukiwa unatoka upande wa groupement Basilocha, unapanda mlima ambao unaitwa Mkoko. Huo unapanda, unatoka ukipanda njia ya Lusuku au unapanda njia ya Mulima, hiyo njia moja inaitwa Mkoko. Hiyo njia iliitwa Mkoko waje, walioita hiyo njia Mkoko walikuwa ni wazee wa Wasilocha, sababu watu kutoka sehemu za, wakati walikuwa wanatoa watumwa kutoka sehemu za Manyema, wengi walikuwa wanapita maeneo eneo wanavuka ili kuja kushuka sehemu za Baraka. Sasa wakawa wanatumikisha kwamba hichi hapa ni kivuko chetu ambacho tunavukia. Na kivuko cha kuvukia, ikiwa unavukia kivuko wale inaonyeshwa kama vile Mkoko ambayo inavusha watu. Mkoko ndo kama vile kilalo Mukibembe au Kigogo. Kigogo ndo kilalo Mukibembe. Yes, Mkoko. Yes. Ukishuka huko, unashuka chini, kuna sehemu ambao wanaita Ilambo Mukibembe ndo parke. Au zoo. Yes. Ni sehemu ambako hapo walikuwa wanaachia nyama zikae tu. Ni sehemu ambao walikuwa wanaachia nyama zikae tu. Ukitoka hapo unapanda sehemu ambayo inaitwa Aenge. Hapo ndo nasikia wanasema kakenge. Ni Aenge. Aenge. Pale kulikuwa wanyama ambao walikuwa na akili sana. Wakati wanapotaka kuwatega, walikuwa wanyama, yani kuenga ni kitu ambacho kina akili sana. Ndio wanasema ubwenge. Aenge ni kitu ambacho kinakwepa sana. Yes. Unatoka hapo, unakwenda sasa, unapanda mpaka unaenda kuvuka kwa sehemu sasa, ndio unaanza unaelekea sehemu za nani za kwenda sehemu za Mikenge kule. Upande wa kushoto huko, upande wa kushoto sana, ndo kuna sehemu ambao huko wanaita Lokechi. Kule hiyo jina Lokechi ni sehemu ya groupement Bashimkuma. Mwami wa kule yeye kule sehemu za Lazimanya alikuwa Mwami Nkechi. Ni jina la mwami, jina la mtu. Yes. Lakini sasa hivi wao wanaita Lugezi, Lokechi. Yes. Na kuna mtu ambao unaitwa Tolembo. Huo mtu Tolembo ni sehemu ambayo ilikuwa inapatikana oro sana. Hizo oro ambazo zilikuwa inapatikana pale zilikuwa ni oro ndefu kidogo hivi. Sasa muogo, sikio tunaangalia muogo midogo Mkibembe wanaitaga ni Alembo. Ni muogo ambao ungali haujakuwa kubwa sana, ni muogo tu wa kawaida. Unaitwa Alembo. Okay. Yeah. Ndio nakuja unapanda huko, unaacha sehemu za Akwera kule. Wao sasa hivi wanaanza geuza ile Gakwera. Ukiwauliza Gakwera ni nini hawajui. Wanataka tu kuiweka tu iwe Mkinyarwanda, sawa Kinyamurenge. Hakuna Kinyamurenge ni Kinyarwanda tu. Lakini hawajui maana inamaanisha nini. Ndio nakuja sasa, unataka kuingia sasa hiyo eneo za Minembwe ambayo ilikuwa ni mission mbele. Wakati wa mbele hapa alikuwa panakaa huo mzungu ambaye alikuwa anaitwa Lika, ndio alikuwa anachungia ngombe hiyo sehemu. Lika. Sasa wakati alipokuwa anachungia ngombe hapo, ile wakati ya vita vya Mulele alikimbia. Lakini aliitaga mtusi mmoja wa nani anaitwa kwa nani, kwa alikuwa wanaitwa kwa jina la nani la
alikuwa anaitwa jina la nani la ni wa familia wa kina Kanyarwanda. Okay. Sababu kwa hiyo wakati masomo tu ya kuchunga hii ya veterinary ilikuwa Burundi tu. No. Ndo alienda kumuita kutoka Burundi ili aje kumjengea nyumba, aje kunani kumchungia ng'ombe zake hapa. Aha. Kwa kuwa yeye anaelewa hilo. Na Yes. cha pili, Wabembe huwa hawataki kutumikishwa. Hawajawahi kutumikishwa wao. Sasa akaona kwamba hao watu hawatumikishwa, hawapende vya kufuga na watumikishwe. Nikisema ni wachukue hao watu, watakula tu nyama zangu. Ndio akaenda kumchukua huyu mtu pale ili kuanza kumjengea, unani kumlindia ng'ombe zake hapa. Akamchukua kutoka wapi? Alimchukua kutoka Burundi. Ndio maana Wanyamulenge sio tu wa kutoka Rwanda, hapana, wanajichanga. Kuna ambao wanatoka, kuna watu kutoka Burundi na kuna wengine kutoka Rwanda. Okay. Yeah. Na ndio maana wana lugha yote tu ni Kinyarwanda ambacho kinaendana kina Kirundi. Okay, sasa ndio swali langu hapa nakuja kurudilia kwenye ile ambayo nilikuwa nataka nikuulize. Ulianza kutupatia story ya Mulenge. Right? Mlima wa Mulenge. Sio hivyo inaitwa Yeah, inasema mlima wa Mulenge huko Uvira, territory ya Uvira. Yes, kwa hiyo ulianza kutupatia story so ili uwezekana. Ni mbali kidogo hata na Minembwe. Okay. Na Minembwe sio kwamba ndo kitovu cha kusema cha Wanyamulenge, hapana. No. Minembwe pale kuna Wanyamulenge baadhi. Kama wanakuja wanakuwa wengi, ile hesabu iliongezeka baada ya wao kupigwa sehemu za Moba kule, sehemu za Kalemi. Walikuja wanakimbia kule, wale wote ambao walikuwa kule, wengine walikuja kusimama pale Minembwe. Kwa kuwa upande wa kule walijikuta kama wako katikati sana, wakasimamia pale. Yani na wale wengine ambao walikuwa kwenye vile vijiji vidogo nao wakaona hapana, sisi bora tujiweke sehemu moja, wakaja kujirundika pale. Lakini mbele waliokuwa Minembwe walikuwa wanaitwa tu Wanyaminembwe, ambao walitoka nao wengi sana baada ya vita vya 1994. Yes. Ili wakati wa vita walikuja wamoja, walikuja kukaa sehemu za Abala, ambao walikuwa wanakaa sehemu ambazo zinaitwa Milanga. Wengine wakakaa sehemu za Lusuku ambazo zilikuwa naitwa Etebenge. Sasa vita vilivyokuwa vinasogea kidogo, wakapanda ndo wakaenda kukaa Enge wamoja. Baada ya kutoka Enge kule, wao walikuwa wanaitwa tu, wale ambao waliishi Enge walikuwa wanaitwa Wanyarusuku. Wale ambao walikuja kukaa sehemu ambayo inaitwa Lobemba walikuwa wanajiita Wanyakabara, watu wa Abala. Sababu wao walitoka sehemu za walitoka sehemu za Abala pale, sehemu za Milanga. Sasa Milanga iko karibu na Abala na Enge pale Itebenge iko sehemu ya Lusuku. So kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba walipokelewa pale na Wabembe ndo waliwapokea pale. Kwa sasa hivi Minembwe ikiwa kuna Mnyamulenge, yule Mnyamulenge wa asili ambaye anakweli anasema kwamba unavyosema si kweli, nitaomba ajitokeze kwenye Radio Pro ili yeye ahadisie na mimi niadisie, kwa kuwa mimi ni mtoto wa Mwami na nina vikaratasi vyote na navijua na niliishi nao na najua kila kitu. Ninachokisema nina uhakika na ninachokisema. Na kwa upande wa Grupema wa Silocha, kuna ambao walikuwa wanawekwa Mwami pale ambao tuliwaweka wa notability pale. Kuna ambao mmoja alikuwa anaitwa Rutakanda alisimamishwa na chef wa Grupema Basilocha ndo aliwekwa pale. Ukisogea mbele pale kulikuwa kuna Mwinyendo ambaye alipewa pale, sababu yeye kwa upande wa Wanyamulenge alikuwa Rutakanda. Kwa upande wa pale ukisogea kidogo karibu na Lubimba kuna mwenye alikuwa anaitwa Mtabazi. Kuna sehemu familia wakina Makebo wanatoka tena kwenye familia ya kina Bichaza. Nafikiri Bichaza alivuma sana mwaka 1999 hivi kabla yeye kufa, sababu alifia pale sehemu za Malinde pale, ndo alipigwa masasi pale na wazalendo. Yeye alikuwa shujaa kabisa wa vita. Yeye naye baba yake naye alikuwa msimamizi, ni mtoto wa Ishiba sasa. Wow. Okay. Ndio. Na kwa hiyo wakati ambaye kwa hizo siku ambao walifundisha walikuwa walimu, wakati walifika sehemu za Itebenge na Milanga, kuna Wanyamulenge wao wanaitwa Wanyamulenge sasa, ambao walitoka Rwanda wakakaa hizo sehemu za hapo, walinifundisha mimi kama vile Sere Kundu alinifundisha darasa la pili, la kwanza na la pili. Mnyamulenge huyo?
Mnyamulenge, alifundisha darasa la kwanza na la pili, na hakuwahi kuitwa Nyamulenge. Yeye alikuwa anajiita tu ni Mnyarwanda, sababu Wanyamulenge hapo wale wa upande wa Fizi hawakuwa wanaitwa Wanyamulenge, hapana. Aha. Walikuwa wanaitwa tu ni Wanyarwanda tu. Wanyarwanda. Na kuna ambao walikuwa wanaitwa Kanyarwanda, wapo wakina Kanyarwanda wapo mpaka sasa hivi, ikiwa wamebadilisha jina labda ni leo. Na hiyo ndio kwa miaka gani hiyo ambayo tunazungumzia hiyo? Hizi historia hizo zote ambazo tunazungumzia hapa ni kwenye miaka ngapi ya 1800 huko ama 1900 na vitu? No, 900 tuanza 990, 91, 92, 96. Hapa 96 ndo wamebadilisha, wote wa kule ndo wakaanza kuitwa sawa Wanyamulenge ili nao wasionekane kama vile ni wageni. Lakini hii ni 90 na 91, 90 walikuwa wanaita tu ni Wanyarwanda tu, walikuwa wajabadilisha. Okay. Ndio maana nakwambia kwa ile asilimia ambao wale ambao waliandamana kule kulikuwa labda wale ambao Wanyarwanda ambao wanatoka Minembwe labda walikuwa 3 au 4 tu. Okay, turudi wengine wote hawajui Minembwe ni wapi. Na turudi tena nani Mulenge. Kwa hiyo Mulenge ndo walifikia pale na mpaka sasa wapo pale. Yeah, ule mlima watu wajua Uvira, juu ya Uvira kule kwa shefu Mulenge pale. Kuna vijiji pale ambavyo vinaitwa kama vile Mamuramvya ama wapi zote. Kuna vijiji kadhaa sehemu za Bijombo kote, kwa kuwa shefu wa kule wa ile groupement ni kama vile, yani Mulenge ni kama vile groupement Basilocha. Aweza kusema vile Itombwe. Ndo hilo jina. Ile mina vijiji vingi ambavyo viko kule. Hivi vyote vijiji vyote viko kwa shefu Mulenge, shefu Lenge. Na ndio maana wakaita sasa ni Wanyamulenge, watu kutoka kwa shefu Lenge. Yeah, sio kwamba wakajichukulia jina. Ndio wakajichukulia hilo jina tu, lakini hakuna kusema hautaenda pale ni kusema kwamba hii hapa hii sehemu ndio inaita Mulenge hapa. Haipo. Okay. So sio kwamba ni mlima tu. Ni mlima tu ambao ni shefu wa pale ndo yeye anaitwa shefu Lenge. Kwa hiyo sehemu zote ni kama vile groupement ya kusema kwamba hii ni groupement ya Basilocha, hii ni Basimnyaka, hii ni basi fulani au ni Nganja tu, wachukuliwa tena Nganja, Mtambala. Ndo hilo kama jinsi walichukua. Ile sehemu ilikuwa inaitwa Mulenge, lakini ile sehemu ina vijiji vingi tofauti. Kama sasa hivi Minembwe tunasema Minembwe. Kule kuna vijiji vidogo. Utakuta nyumba 3, 4, 2, 5, 6, 7 ziko pale zinatiatia hivyo. Yeah. Lakini ukisema Minembwe yenyewe tu waliongo wanaita pale ile kusema sasa hivi wanaanza kupaita pale Madego. Mbele tulikuwa naita mission tu. Mission ya Wakatolika. Siku moja nilikaa na mzazi akawa ameniambia kwamba ameishi Minembwe. Na wakati yeye hata sio Mbembe na vile vile pia sio hata ndio hivyo tuseme hata Wanyamulenge. Ni kabila zingine za Kongo. Hii inaonyesha kwamba kuna makabila mengine pia ambayo yanaishi Minembwe. Makabila mengine mengi sana yanaishi Minembwe. Kwa hiyo kwa tarafa la Fizi kuna Wabuyu, tarafa la Fizi kuna Wabembe, tarafa la Fizi kuna Wabwari, tarafa la Fizi kuna watu wengi sana ambao wanaishi kwenye tarafa la Fizi. Sasa kwa hiyo sehemu ambao kwanza waliokuwa wengi kwa hizo sehemu za huko kuna Wabembe ndo kama kisi nimekuambia ni eneo la Wabembe. Yes. Lakini unajua wao sana si wafugaji. Na hayo maeneo walikuwa wanaishi kwa ajili ya kutengatega manyama sana. Sisi kadri ngombe walipoanza kuchunga ngombe wao Wanyamulenge walipokuja kuanza kuvuavua mangombe manini, nyama nyingi sana zilianza kimbia nao hawakujali sana. Na pia mashamba ambayo walikuwa wanazipanda ngombe zikawa zinaingia, wakawa wanaacha wanatoka kwa hiyo maeneo, wakaanza kwenda. Unajua jinsi siku zinakwenda, watu wengi wanapenda sana kuishi mnatao, na kadri wanasomesha watoto wanaanza kuhamisha wao si wafugaji. Na ikiwa Wanyamulenge walipenda sana ile maeneo, sababu walio wengi walipita kati ya Mtambala huko Mtambala huko na sehemu za Baraka. Kuna sehemu ambayo inaitwa kule, utakuta sehemu inaitwa Tobwe, Bibokoboko, huko kote sehemu ambayo wanaita sama Mgorore. Kuna eneo lingine, lakini wengi sana wakuishi kule Wanyamulenge walipenda kuishi Minembwe sababu ndio kuna eneo kubwa sana. Yes. Yeah, sasa Wabembe hawakujali kule wala hawakuwa wanafikiria kitu kuwahusu. Waliona tu wana ukarimu. Kuambia hakuna kabila ambalo lina ukarimu zaidi kule kwenye tarafa la Fizi zaidi kuliko Wabembe. Sababu wao walikuwa wanawalalisha nyumba bila kulipa hata $1. Naam. Kuwasomesha, mtu anakuja anatoa mtoto wake kwenye kitanda, anamlalisha yeye Mnyamulenge, anakuja analala kule, anakaa pale kwake bila hata shida lolote, na pale mnamuita mjomba, mnamuita mtu tu ndugu, hakuna shida lolote.
sauti kuta wa kina Zarias Rubero amesomesha na Wabembe. Yani kati ya kitu ambacho waga na kifurahiaga na wakati fulani ni kili waziwazi kwamba kuna muda waga kama vile ni waga na inanishangazaga. Wabembe au niseme Mbembe ndo mtu ambaye anasamini sana undugu na ni mwepesi sana wa kumtambua mtu na kumbatiza kwenye jina fulani la undugu. Utajikuta mtu fulani anaanza kumuita mjomba, wewe sijui ba mdogo ba mkubwa nini, vitu kama hivyo. Mbona unajua sasa wewe unamhitaji hivyo na kati hata sio kabila lako au muongee lugha moja. Yani vitu kama hivyo nimekuwa nikivishuhudia sana kwa Wabembe wanavyo. Inaonyesha ni ukarimu kweli. Ndio, kwa asili ya Kibembe mtu anapokuwa kwanza mkubwa kwako unatakiwa, ikiwa ni rafiki yake na mjomba wako ni mjomba moja kwa moja. Yes. Ikiwa ni rafiki yake na baba yako anakuwa ni baba moja kwa moja na unamheshimu kabisa, na familia yake utajua na huyu mtu hata watamlea vizuri. Na utajikuta yani hauwezi hata kufanya ujinga eti labda ni marafiki tu, lakini hauwezi tena ukachumbia labda hata mtoto wake nini, kwa sababu unajua no yule ni babangu ule. Yule ni baba, yani unampa heshima zote za baba. Hata yes. Mtoto wake hata kumwoea unaweza kumwoea kama vile mdogo wako. Naam. Yeah. Sasa okay. Na ndio maana uliona hata askofu wa Katolika wa kwanza huu bwana Kapangwa. Alipata uaskofu na ambao waliomzimika na kumpatia nyadhifa nyingi sana walikuwa ni Wabembe. Na kati yao alikuwa si Mbembe. No, alikuwa na nani zote za kutoka Rwanda. Okay, na wanajua yani, sababu ile urafiki ambao alikuwa nao na familia za Wabembe ambao wanatoka kwenye familia ya Basimnyaka na wakampatia uwasifa kusema kwamba alikatiwa hata kadi ya kusema kwamba yeye ni Mbembe wa grupema wa Simnyaka. Ndio maana walio wengi walianza kukenyeji na kutejeli wa Simnyaka kusema kwamba Kapangwa ni Msimnyaka, sababu Wabembe walimchukua kama ndugu na wakamweka mpaka akapewa uwasifa akawa askofu, lakini mwishowe yeye tena ndo alikuja kuchunga silaha kwenye kanisa la Katolika kwa kuua Wabembe. Wow. Shukrani ya punde katafsiriwa kwa ni mateke. Ni mateke kabisa. Okay. Labda ni sikuchukua dakika nyingi sana, lakini siwezi kukuacha pasi na kuuliza hili swali. Ndio. Maandamano tumeona yamefanyika hapa. Na haya maandamano ambayo yamefanyika waliendelea sana kuzungumzia Tshisekedi stop killing people in Minembwe. Katika mpaka saizi ni kama vile tunaanza kuaminishwa kwamba Minembwe ndio makao makuu ya Banyamulenge. Hizi ni siasa au ni kweli kwamba saizi wao wenyewe wanajiaminisha kwamba eti bana makao yetu makuu ni Minembwe? Hizo ni siasa, nikwambie ndugu yangu, ni siasa. Kwa kuwa sasa hivi nikwambie, ikiwa Minembwe haijulikani Minembwe wala haikujulikana kuwa Minembwe haikuwa na nguvu zaidi kuliko Mikenge. Au Kipupu ndo chef lieu ya nini ya secteur ya Itombwe. Okay. Kwa hiyo wakuu wote walikuwa wanaishi kwenye milima, walikuwa wanakaa Kipupu. Na ngoja kwanza kidogo kabla kuendelea hapo. Hayo yote ndio yapo ndani ya Minembwe au kwa maana unajua kuna hili swali ambalo limekuwa likija, kuna wengine wamekuwa wakisema kwamba wamekuwa kimkashifu nania Felix Tshisekedi, wanasema bana wewe toka umekuwa mkitangazia watu kwamba utakamata Minembwe, kwa nini hujaikamata Minembwe? Labda Minembwe ni mchanganyiko hayo maeneo yote ambayo unayazungumzia hapo au inakaaje? Sababu walio wengi wanasema kwamba lazima serikali ingekamata Minembwe, sababu Minembwe Kagame alitaka kutumikisha Minembwe kwa jina la Wanyamulenge, kulitumikisha. Ndio watu waliona kwamba ili kutoa hilo jina lisitumikishwe, na unajua hilo jina lisitumikishwe na Kagame, ndio maana walitaka serikali yenyewe ikae pale. Lakini sio kusema kwamba Minembwe kuna kitu cha ajabu sana ambacho serikali inaweza ikakiweka eti kwamba hichi ndio cha ajabu sana, sababu kuna vijiji vingi sana pale ambavyo vimedhibitiwa na serikali na ambavyo ni vya umuhimu zaidi kuliko Minembwe. Okay. Ila Minembwe pale ni kwa kuwa Kagame walitaka kuichukulia, au serikali ya Rwanda ilitaka kuchukulia Minembwe pale, sababu kuna ile drone ya nani ya Lunondo, na sehemu ya Lunondo pale karibu ya Kiziba. Kuna ile sehemu ambayo sio kwamba eti ni ajabu, hapana, ina majani madogo
ambayo ndege inakujaga inadema pale inaachia vifaa. Sasa ile ndo ilikuwa ni kama vile ni katikati, unajua pale ni katikati. Na wewe ukiwa pale unaweza kwenda ukakatisha sehemu za Manyema, unakatisha unashuka sehemu za Baraka, unakatisha ukienda sehemu za Milimba unakwenda sehemu za Kalemi. Sasa pale ndo baada ya kushinda na njia ya Tanganyika ndo alitaka sasa kuua na shusha pale vifaa kuangalia jinsi ya kupasua kwa ile. Na kwa kuwa ni pori ingekuwa vigumu sana kwa serikali kujua watatokea wapi. Ndio maana serikali ilisema kwamba hapana, hapa inaweza kutupatia ugumu sana, sababu hapa wanaweza kupasua njia ya kwenda Kalemi au njia ya kwenda Manyema. Yani kwa kifupi ni kwamba Minembwe ni sehemu ya kimkakati, sehemu ambako yani wakipata wao, wakimiliki vizuri wao, itawawezesha kufika sehemu nyingi zaidi. Ndio ni sehemu ya kimkakati kabisa, sababu ni katikati sana, ni katikati ya sehemu za pori. Ile hauwezi kujua kama watakwenda upande gani, sababu wakiwa pale watajistatiti vizuri, na watoto ambao wamekuwa pale ni wengi sana, wamezaliwa pale na wanajua njia za kwenda upande zote. Sasa inaweza ikawa vigumu sana, sababu wao majamaa ili kuweza vita hawawezi vita sehemu ambako hakuna wale wanaoongea Kinyarwanda. Wakienda sehemu zote ambazo hakuna watu wanaoongea Kinyarwanda inawapa wakati mgumu sana wa kupita. Hawataki kutoka maeneo ya Kivu, wanaona kwamba wao ni lazima wabakie maeneo tu ya pale pale. Ni kuambia ni sehemu ya historia tu, watatoka. Kongo ni Kongo, itabaki kuwa Kongo. Hawana nguvu zaidi kuliko Savimbi ambaye alisaidiwa na Marekani, akasaidiwa na majeshi ya South Africa, ambayo South Africa ilikuwa anachukua vifaa kutoka Marekani anaenda kuvipewa vinapitia Kongo. Kwa hiyo wakati Mobutu alikuwa na nguvu sana, Mobutu alituma hata jeshi kwenda kumsaidia Savimbi kumtoa rais wa Angola, lakini haikuwezekana. Ilikaa miaka 25, labda watu wanasema miaka 5 imeenda nini, lakini ilikaa miaka 25, lakini siku moja tu Savimbi alianguka, na baada ya pale tuliamuka hivi Savimbi amekufa na kila kitu kikaisha. Angola ilikuwa kama vile Angola imeshajigawa, sababu naona walio wengi wanaanza kuweka matumaini labda tunachukua visit Kivu, visit Angola ilikuwa kama vile imeshajigawa, lakini ilibaki kufumba na kufumbua. Angola yote sasa hivi ni ya serikali moja tu. Kwa nini wanasiasa wengi hawapendi sana kujifunza kupitia mifano ambayo au historia ambayo iliwahi kutokea nyuma? Kwa maana ukiangalia historia ya Savimbi ni historia ambayo inafanana sana na matukio yote ambayo yanaendelea Kongo, na hali ya kwamba hata bado vitu vinavyozidi kuwageukia vibaya M23, lakini ni kama vile wanaendelea kujikaza kwamba eti no, bado tutafaulu. Kwa nini watu wanakuwa ni wagumu sana kushindwa kugeuka? Kuna wale ambao tunawachukulia wasomi, walio wengi wasomi tena. Walio wengi wanapelekwa na mfumo tu wa TikTok wa social media. Ambao ni huu mfumo ambao tunakuwa nao tu. Sasa sasa hivi tunaona kisi maandamano yamepita hapa. Naam. Baada ya siku 2 siku 3 watu wengi hawataikumbuka yale maandamano. Yes, hata mimi kwanza nimeshasahau. Kwanza kulikuwa nini? Maandamano ndo nini? Ambayo ilifanyika Washington DC. Hakuna kitu. Sasa watu wengi kusahau, inakuwa watu wanaangalia kile ambacho watu wanachukua muda mwingi sana kwenye social media kwa kile ambacho kinapita. Sasa ndio maana tunashindwa kujifunza kitu fulani. Sasa tunakuta kuna kuvamia vitu kimesha kubana sasa hapa shingoni, ndio naangalia jinsi ya kupata solution. M23 mambo yakishakuwa kabana shingo, kama vile Rais Kagame anajua historia nyingi sana za marais wengine ambao walitumika na Marekani lakini ni waangusha. Ila sasa hivi ukimsikia lugha zake anasema kwamba anataka kuweka Africa kuwa united. Sasa anataka kuweka Africa kuwa united kwa kuwakavua wa Africa au kwa kuumizana au kwa kupigana na Waafrika wenzako? Hapana. Ikiwa angependa kabisa kuweka Africa kuwa united, hauwezi ukakwenda kumsaidia. Usiwe kama Jicho, ambaye Jicho anaona vitu viko mbali lakini ajui ndugu yake Pua ni nani. Pua ndugu yake na Rwanda ni Kongo. Yes. Rwanda inatakiwa kupenda Mkongomani. Hiyo sio kwamba ni ombi, ni must. Inatakiwa kumpenda Mkongomani sababu kuna option. Yeye Rwanda ikiwa na shida anakimbilia Rwanda. Kama hakuna moto kama Rwanda hakuna moto anakimbilia Kongo. Kama hakuna chakula anakimbilia Kongo. Kama na biashara atajuzishia Kongo. Sasa unafanya akili zako zote kutunga njama za utusi na biashara yake ni ile kahawa, na saizi tu hatutaki tena kahawa yake kwa sababu hatutaki kuwa na kesha usiku pasina kulala. Ndio. Na pilipili yake hata iwashi tena siku hizi.
ile pilipili yake ya kabanga. Kifanya Rwanda, angeangalia kitu kikubwa, awe na upendo na Wakongomani, asiache raia wa Kongo, hata kama wanabebana na serikali ya Tshisekedi, watu ambao wanakufa Kongo, ili inafanya Wakongomani wa kawaida kuchukia Wanyarwanda wote. Ya mambo ya siasa mengine imekuwa mengine, lakini sasa hivi kunakuwa sasa chuki kati ya Wakongomani na Wanyarwanda ambayo inaonekana wazi wazi, sio ya kuficha tena. Okay, sasa nisaki kusana kupeleka huko. Kuna posta liposti hapa majuzi. Nimesema hii kwa sababu ya kile ambacho nimekisema kwamba yeye Kagame anapendaga labda anapendaga yani watu wamuone kwamba yeye ndo mwenye akili sana, msemaji wa Afrika, all those kind of things. 9 hours ago aliposti kwamba what Africa want is simple: to take care of ourselves and work productively with others. With the fragmentation we are seeing around the world, more isolation is not the solution. It will breed rivalry and a division. So anazungumzia mambo ya isolation, lakini ndio vitu ambavyo pia anaendelea kuvisapoti au kuvishabikia Kongo. Sasa simuelewi huyu jamaa kwamba ndo nini ambacho anataka, au naye pia saizi anafurahiaga comment wanaposhuka watu kuja kucomment kwenye post zake, because most of the time ukiangalia kwenye comment unajikuta wanaandika I love you president, Paul Kagame, president of Africa, all those kind of things. Au labda ndio vitu ambavyo saizi anakuwa na enjoy. Tukitangaza rais ambaye anatangaza chuki, kuweka chuki kati ya raia, kuweka chuki kati ya mataifa Afrika, Kagame yupo. Kuna Kagame na rais mwingine ambaye ajikosoe kwa kuongea, nisitaki kumwongelea sana. Rais mwingine ajikosoe kwa kuongea, na yeye lugha zake zinaweza kuwa chafu sana kwa raia wengine, Rais Ruto wa Kenya. Lakini sababu huyu anakejeli marais wengine na lugha zake ni za kujisifu, lakini anachokifanya hatujakiona, akijakuwa mimi sijakiona kibinafsi. Sasa nikwambia kwa upande nikukumbusha kwamba wote ni Watusi wale. Hivyo kwa upande wa Kitusi na Kinanimi sitaki kuingilia, na nasema tu tabia zao za kunaniza lugha zao si nzuri sana. Na hasa Kagame asingekuwa yeye, tatizo alisema kwamba anaweka united kati ya Wahutu na Watusi, lakini ni mtu wa kwanza kupromote Wahutu na Utusi na Uhutu, Utusi na Uhutu. Anapromote. Ukiangalia kwenye government yake 90% ya wanasiasa wote ambao amewaweka ni Watusi. Sasa utatuambia huyu hapo anapromote Utusi na Uhutu. Je, Wahutu wote walifanya genocide? Genocide haikufanywa na Wahutu wote. Walio wengi ambao wako sasa hivi, ilipita miaka 30 ilipita. Walio wengi ambao wako sasa hivi, watoto wengine nao wanashtuka wakiona watu wana celebrate kuibuka, ndio wanajua ilikuwa nini, wanaanza kujifunza nao kuangalia ilikuwaje, lakini walio wengi hawajui. Lakini kwa kuwa anataka kupromote ile na kuteka advantage na kuitumikisha kama silaha yake ili kushusha Wahutu, anaanza kuitumikisha kama vile Watusi sio watu, Wahutu sio watu wazuri, watu sio watu wazuri. Ile sio sawa. Afrika ikiwa unaishi yoyote mwenye anaishi kwenye ile nchi, ndio maana mimi sina ile ya kusema huyu ni Mnyamrengo ule ni nani. Wote yule mwenye anajuzi wa kuchunga nchi atachunga nchi, ataiweka sawa tu, hakuna shida. Kuna kitu ambacho ulivyokuwa unaongea, nilikuwa nakitafuta hapa. Huyu anaitwa Adele Kibasumba. Huyu Adele Kibasumba alifanyiwa ngoja kidogo hapa nifanye kitu kama hichi hapa hivi kwamba tuweze kumsikiliza sote kile ambacho alikizungumza hapa. Sekunde 2 tu, nilikuwa nataka kidogo hii sauti kidogo tuisikilize sote. Yes, okay. Haitowezekana I think kutokana
No, I think inawezekana. Kagame n'a pas massacré l'armée rwandaise. Est-ce que Kagame a tué? Mais réponds-moi. Kagame a tué? Il a tué au Congo? Il n'a pas tué. Kagame n'a pas massacré l'armée rwandaise. N'est-ce pas? Oui. Est-ce que l'armée rwandaise a tué? Moi, je suis pas ici. Est-ce que Kagame a tué au Congo? Non, non. L'armée rwandaise, attends, papa. L'armée rwandaise a tué, l'armée burundi tue aussi. Mais pourquoi tu me parles de Kagame? Mais pourquoi tu ne parles pas de l'Uganda? Huyu dada alikataa kabisa kumzungumzia Kagame au kutoa majibu pale ambako alikuwa anaulizwa kwamba Kagame ameua. Yeye akawa amekwepa hiyo swali. Na wakati ndio yule alikuwa yupo busy kutaka kuripotia kuhusiana na nanina alikuwa anaripotia kuhusiana na swala la kuomba kwamba Felix Tshisekedi anaendelea kufanya mabaya mengi sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii kitu tulikutana nayo hii. Hicho kitu nilikutana nacho. Alishikwa na kikukumizi baada ya kuulizwa maswali, sababu yeye alisema kwamba anayefanya mauaji wanaofanya, walimuuliza kuhusu sawa, unasema kwamba Felix Tshisekedi ndo anafanya mauaji kumurazi kuhusu Wanyamulenge. Sawa, sasa wakamuuliza kwamba kwa sababu kabla ya Felix ana miaka kama 7 sasa hivi, yes, tangu awe rais. Na sasa hivi vita vya Kongo na mauaji wa Kongomani sasa hivi na miaka 30. Sasa hiyo miaka ya zamani Wakongomani walikuwa wanauiwa. Sasa unasema kwamba Felix Tshisekedi anaua Wakongomani. Sasa wanani wale ambao wanauiwa Goma, anaua Wakongomani Minembwe. Wale ambao wanauiwa Goma na hizo sehemu zote za Maituri ni nani? Nani ndo anawaua? Yeye alishindwa na kujibu. Akaja kusema kwamba anayewaua wote ni rais wa nani, ni serikali ya Uganda na serikali ya Burundi. Sasa Kagame aui watu? Dada, yani alishikwa na baridi, hakupata jibu lolote la kuongea. Hii inazidi kuonyesha jinsi gani kwamba watu ni wanafiki sana katika ulimwengu. Yaani ni kitu cha ajabu kwamba miaka 30 lakini waongea Kinyarwanda eti hawaoni mabaya ya Kagame katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni vitu vya ajabu sana hivi. Hiyo inaashiria ni kwamba unaona, kabla ya maandamano walio wengi walilala kwenye embassy ya Rwanda, na ilikuwa ni kwamba pesa walilipwa pesa. Ilikuwa ni kwamba labda acha tuliongea kidogo. Rwanda ilituma pesa, zilipitia kwenye embassy. Na hapa Marekani kuna wakilishi kwa kila sehemu, kuna wakilishi wa Watusi wako kwenye kila sehemu hapa Marekani. Waliandika list ya kila mtu mwenye alitakiwa kwenda. Kuna kila mtu aliambiwa kwamba mtapewa pesa mtakapokwenda kuandamana. Wakaandika list, ikaandikwa, wakawalipia matiketi, wakapewa na wakabuki na mahoteli, sehemu za kufikia na magari, kila kitu kikawekwa rasmi. Wakasema kwamba watu ambao wanasikilizwa haraka ni wanawake wengi. Kuna video ambao wanawake wengi walipita kwenye embassy ya Rwanda kufanya ile practice kwanza, kesi ya kulia, wakawaonesha mtalia hivi, mtapita hivi. Yani ilikuwa ni scenario ambayo iliandaliwa rasmi. Naam. Sasa wakaandaa kwamba tunapaswa kuwa na watu ambao wanajua kuongea Lingala, sababu Wakongomani wengi, ili kuonesha kwamba hii kitu tukiweke Kikongomani zaidi, lazima tuweke watu ambao wanaongea Lingala ndio watawekwa pale. Unajua, kwa wakati wa zamani Rwanda, masomo za Rwanda zilikuwa hazina impact kubwa. Walio wengi walikuwa wanakuja kusomea Kongo kisha wanakwenda Rwanda, lakini na identity ile yao tu ni Wanyarwanda. Sasa walianza kulia, walianza kufanya kila kitu. Sasa baada ya pale, wale ambao walikuwa wanaongea hayo yote mambo nini kila kitu, identity yao zilianza kutoka. Sasa kuangalia, sawa, unatuambia wewe ni Mnyamulenge, unalia. Sasa kuangalia mtu, kuja kuangalia huyu ni Mnyarwanda, kuangalia huyu ni Mnyarwanda, kuangalia huyu ni Mnyarwanda. Ndio maana nikwambia 90% ya walio kwenda kule walikuwa watu kutoka Rwanda, na 6% ilikuwa kutoka North Kivu, upande wa North Kivu. 2% kama 2 tu ndio ilikuwa Wanyamulenge. I say so sad, yani so sad. Baba wa Taifa, ngoja mimi nikuache kutokana na kwamba dakika zetu zimeisha, na ndo najua bado kuna production nyingi ambazo kidogo bado zinakusubiria hapo. Labda tutaendelea tena kesho tukipata nafasi. Asante sana, mimi nashukuru sana kwa muda ambao tumeupata. Nafikiri wale ambao
tutapenda kuhabarika, na wale ambao wana maswali ya kusema kwamba kuhusu Minembwe wanaweza kuuliza Radio Pro, watapata mafafanuzi zaidi. Na wale ambao wanasema kwamba hayo ambayo Radio Pro anaongea au baba wa taifa anaongea si kweli. Ngoja kwanza kabla hujaondoka, nakumbuka hili swali. Kwa hiyo polepole walianza na miminika Minembwe namna gani sasa? Hili swali nafikiri kidogo labda kuligusia hili. Walivyokuwa wanatoka sasa kuna nini ambayo iliwafanya wakakimbia Mlenge, au labda tuendeleze kwa wakati mwingine. Walikimbiaje Mlenge na ndio kwenye jina Banyamulenge ilitoka kule. Walikimbiaje na okay, umezungumzia, nafikiri ulizungumzia, nakumbuka ulizungumzia jinsi gani labda walivyopoteza maeneo akaanza kuja kumiminika wengi. Lakini bado kuna swala ambalo lilikuwa la msingi kwamba imekuweje wanaanza kuona kwamba ndo makao yao makuu pale. Labda I don't know kama utakuwa na la kumalizia tu kidogo au tutaligusa kwa wakati mwingine. Naweza nikagusa kwa haraka nikasema kwamba walifanya mwaka 1996 walifanya mauaji Abala, wakafanya mauaji Kazumba, wakafanya mauaji Lusenda, wakafanya mauaji Rubarika. Rubarika ni huko juu karibu ya Mulenge. Walipofanya hayo mauaji waliogopa sana, walishikwa na wasiwasi sana. Na hiyo ilikuwa miaka ya 1996 97. Hapo wazalendo hawana hata nguvu. Wazalendo walikuwa upande wa Fizi tu, na ambao ilikuwa naongozwa kwa kweli ilikuwa ni serikali ya Rwanda na RCD au akina Zerasi Rubero. Wazalendo ambao tusemeke Mai ndio ndo wakasikia wakaogopa, wengi wakakimbilia Burundi kwenye kambi ya Gatumba. Wakati walikimbia kule, hakuna serikali ya Kisekedi haikukuwepo, ilikuwa ni miaka 1996 wote wakakimbia kule kwa kile ambacho walianzisha wao wenyewe vita. Okay. Wakaogopa baada ya kufanya mauaji ambao waliua Wabembe Abala, wakaua Lusenda, wakaua Kazumba, wakaua Makobola, wakaanza kuogopa labda hao watu watakuja kulipiza. Lakini Wabembe au Wafulero au wanani, hakuna kijiji chochote kusema kwamba kumeshauawa Wanyamulenge 150 kwenye kijiji kimoja akipo. Yes. Wao wenyewe baada ya wao kufanya hao mauaji ilibidi wao kuanza kukimbia, wakaenda kule sehemu za wakakimbilia Burundi. Burundi huko ndo kwenye mauaji ambayo ilipitika. Sasa wakapita wakaanza kukimbia. Sasa baada ya hii vita vingine ambavyo vimekuja, nao wakaanza kusikia wasiwasi wa kusema kwamba hawa watu tuliwatendea vibaya. Na sasa hivi wanaanza pata nguvu, nao watatutendea vibaya. Kwa hiyo wao walikimbia tu ni wasiwasi, sio kusema kwamba kuna kijiji ambacho walikwenda kuwaua watu 50, watu 12, watu 13. Haipo. Wenzao walikuwa wanachukua ngombe zilichukuliwa kwa kweli, lakini hakuna kijiji kimoja kwenye tarafa la Fizi, tarafa la Uvira au Mkongo ya kusema kwamba ilifanywa masakre ya Wanyamulenge. Haiko. Okay. Sawa. Mimi nafikiri tukiendelea na mengine wa zaidi tutaendelea kwa wakati mwingine, kwa maana dakika zetu kabisa ndio zimeisha kabisa. Asante sana. Nikutakia usiku mwema baba wa taifa. Okay, na wewe pia asante. Ni baba wa taifa kama vile jinsi mmemsikia akiwa anazungumza kile ambacho tumezungumza siku ya leo. Mimi sina cha kuongeza zaidi ya kwamba nataka tu nikuachie burudani ambayo mara nyingi nimekuwa nikicheza hapa. Na hii ni ngoma ambayo imerekodiwa na Red Pro Media, imetengenezwa na Red Pro Media kwa sababu tu ya kuhamasisha kwamba waendelee kuipenda Kongo. Kongo ilikuwa na itakuwa, Kongo ilikuwa na itakuwa, Kongo itabaki moja pekee. Kongo haitakuwa Sudani, Sudanization ndani ya Kongo, Sudanization ndani ya Kongo, no. Kongo ilikuwa itakuwa,
Sudanization haitakuwa. Walifikiria kwamba watapigana, kugawa Kongo, eti wa Kongo hatuna umoja, lakini tukasimama. Mungu alisikiliza. Asante Mungu, maombi yetu tuliomilia. Asante Mungu. Nimezaliwa katika nchi ya Kongo, naona vita vinapiganwa, naona wamama wanabakwa, nikaona watoto mayatima, nikaulizwa, nikakimbia ukimbizini, nikaulizwa kwa nini nakimbia ndani ya nchi yangu. Ndipo niliambiwa kwa machozi kwamba Rwanda inatutesa na nchi jirani hawataki amani ndani ya Kongo. Eti Kongo yenye moja, Kongo ikiwa na umoja ni maumivu kwao. Kisa Kongo tukaumizwa, kisa mali ya Kongo tukasimama.